Mheshimiwa Naibu Rais, tulitembea na wewe katika nchi hii tukitafuta serikali. Huyu Mheshimiwa Wavinya alitembea kitafuta serikali ya kaunti. Hawa kina Nyoro na kina Makau mlitembea mkitafuta uongozi wa constituency zenu. Ukweli usemwe, uongo ujitenge. Makau leo huwezi kuenda kuita mpinzani wako mkae mzungumze vile utadevelop Mavoko constituency. Wavinya, mimi, unless you tell me, Mheshimiwa Muthama, I want to ask you something. I cannot compel you to sit down with me and discuss about development of Machakos. Wewe ulikuwa na policy yako, na watu walikupigia kura utimize policy yao. Ukishindwa kufanya hivyo, usilalamikie mtu yeyote. Na ndio nataka niseme hivi. Kama mtafutaji wa serikali hii yetu, UDA na Kenya Kwanza, Naibu wa Rais, msimamo wa Muthama ni kwamba Raila tulimshinda kura na akaenda kotini, akafukuzwa na koti tukamshinda pale. Sasa anaita rais wakae chini waongee nini? Na sisi tuna polisi yetu ile tunataka kutimiza. Hapo mama anasemekana kwamba yeye alikuwa naamini siasa za asla. Huyu mama, tukianza mazungumzo namna hiyo, Mheshimiwa Naibu Rais, tunamkosea. Alituacha tutimize siasa ya asla na bottom up. Na wale watu tunaongea na wao hawana nia ya bottom up na hasla. Kwa hivyo mimi nashindwa, watu tulio washinda, hata wale wa Azimio. Makawe ni Azimio. Siwezi kuja kukuambia tukae chini tuongee maneno ya Mavoko. Kama mimi siwezi kukuita, kwa nini wanadharau rais wetu na kuwa wanamhangaisha tukae tuzungumze? Mimi nasema Rais Ruto, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, askari wenu ni hawa tuko nyuma, amtingishwi. Simameni mara, mchukue upanga na muongoze nchi bila kuangalia nyuma. Na wanafikiri wanatuhangaisha, mimi nataka kuwaambia watuangalie sawa sawa. Sisi ni wanaume kama Musa aliyeko katika Biblia, aliyemwangalia Farao mwenyewe na akamwambia Mungu anasema hii na hii haiwezekani. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nataka kusema tuko nyuma. Msibabaike, tutapindua kila kitu na tutawaangalia na tutawazungumzia. Kwa hivyo nikitoka hapa, Mheshimiwa Kawaya, wewe ni a great contributor to the formation of this government. Equally, men of us here, we stand firm to drive this country forward with our